commence par souhaiter donc pongeza Simba kwa ushindi ambao wameupata, lakini goli la kwanza ambao lilisababishwa na kona ambao haikuwa kona, na waza ambao waliangalia kwenye TV waliona ule mpira haukuwa kona, lakini msaidizi wa refa akaweka kuwa kona. Goli ya mapema dakika kama na hizo huwa inawatoa wachezaji mchezoni, especially kama sio goli ambao ni halali. Tukajaribu kujitahidi turudi mchezoni, tukafungwa goli la pili la counter attack. Kipindi cha pili tukarudi mchezoni, tukatengeneza nafasi nyingi ambazo hatukupata matokeo, ila ndo mpira ulivyo, mpira na matokeo kama na haya. Simba wamestahili kupata ushindi, ndani ya dakika 90 wamepata ushindi, ndo mpira ulivyo. Kuhusu midfield, kipindi cha kwanza midfield wetu hawakujituma, hawakuwa aggressive, hawakujitolea kama jinsi walivyocheza midfield wa Simba, sababu midfield wa Simba ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa wanafika wana